Habarini na karibuni tena kwenye channel yangu ya Yumi Lifestyle. Kama ni mgeni hujai kukutana na channel hii, tafadhali naomba usisahau kusubscribe, lakini kama umekwisha kusubscribe nasema asante sana. So, leo nimekuja na topic ya tofauti. Kama mnavyofahamu channel yetu tunakuwa tunaongelea mambo mbalimbali kuhusu afya ya binadamu. Lakini kwa mtu aliyopitia huko chini siku za nyuma ataona sana nilikuwa nimebase kwa upande wa wanawake. Leo nimekuja na kitu cha tofauti kidogo kwa ajili ya kaka zetu na watoto wa kiume. Leo nitakuwa na topic ambayo ni special na interesting kidogo. Nitakuwa nikiongelea kuhusu mbinu ambazo zinaweza kukusaidia wewe mtoto wa kiume au mkaka kuongeza wingi wa mbegu za kiume kwa njia mbalimbali. Mbinu hizo nitazitaja, lakini kabisa nataka ufahamu kwamba kila mwanaume anatakiwa azalishe mbegu zaidi ya milioni 20. Hivyo basi kama unapata chini ya hapo pungufu zaidi, ujue utakuwa una changamoto moja au nyingine ambayo inapelekea wewe kupata upungufu huo wa mbegu za kiume ambapo tunaita sperm count. Hivyo basi nitaanza kwanza kabisa na vitu ambavyo vinasababisha upungufu wa mbegu za kiume kwa mwanaume. Cha kwanza kabisa ni chakula. Kama hupati lishe bora wewe kama mwanaume, ni vigumu sana wewe kuproduce amount ya sperm ambayo inatakiwa kwa sababu mwili wako unakuwa haupati nutrients za kutosha. Na mkumbuke kwamba sperm kwa asilimia kubwa zipo in form of protein. Na hizo protein ndo hivyo virutubisho vyenyewe ambavyo tunaviongelea. Na kitu kingine kinachoweza kusababisha ukapata upungufu wa kuproduce hizo mbegu za kiume ni afya. Kama mtu una ugonjwa wa muda mrefu au haya magonjwa ya muda mrefu ambayo yanapelekea upungufu wa kinga mwilini, nayo pia inaweza ikawa ni sababu. Sababu nyingine inaweza ikawa ni vifaa vya kielektroniki au kutumia sana. Mfano wanaotumia PC unakuta wanaziweka sehemu ya mapaja hapa watoto wa kiume. Hiyo nayo pia ni sababu ambayo inaweza ikapelekea upungufu wa hizo sperm count zako. Kitu kingine ni kutumia sigara kupindukia. Hiyo imefanyiwa utafiti na kuonekana kwamba inapelekea kitu hicho kutokea ambapo ni upungufu wa sperm. Na kitu kingine pia ni unywaji wa pombe kupitiliza au kutumia vileo. Hiyo pia inasababisha upungufu huo ikifuatiwa na joto kupitiliza maeneo hayo ya korodani. Hii inaweza ikasababisha upungufu wa sperm count, upungufu wa sperm count ambazo zinakuwa zinaproduziwa kwa kiasi kidogo kwa sababu eneo hilo huwa halihitaji kiasi kikubwa sana cha joto. Yaani inatakiwa hata joto la mwili liwe chini kidogo ndo ili zisurvive. Ndio maana mara nyingi unaona mifuko ilipo kwa nje ya mwili wa binadamu. Hivyo basi unapokuwa ukitumia vifaa vyako vya kielektroniki unaweka pale kwenye mapaja, mara nyingi PC zile zinakuwa na umoto kwa chini, kwa ile excessive heat inakuwa haihitajiki. Na kitu kingine ambacho kinapelekea ni stress. Ukiwa na stress kupitiliza mwili, obvious unavuruga hata hormones zile zinakuwa mpangilio upo vizuri, kwa obvious uzalishaji wa sperm utakuwa wa kiasi kidogo. Na tatizo lingine ambalo limekuwa tatizo kubwa sana linalopelekea swala hilo ni punyeto au masturbation. Hiyo kitu inapelekea sana upungufu wa sperm production au sperm count, ambayo pia wakati mwingine inaweza kapelekea hata kupotea au kupungua kwa nguvu za kiume. Hivyo ndo vitu vichache ambavyo vinaweza vikasababisha, na kuna mengine zaidi. Kama una vitu vingine unafahamu vinaweza vikasababisha au kuchangia upungufu wa production ya sperm, unaweza ukacomment kwenye comment section hapo chini. Haya, umeshajua vitu vinavyopelekea tatizo hilo, je, ufanye nini sasa ili uweze kurudisha ile production yako ya sperm katika hali ya kawaida? Kwanza kabisa inatakiwa upunguze stress, lakini pia ufate ulaji wa lishe bora. Ukifata lishe bora, usile excessive mafuta ambayo hayatakiwi, hiyo itakusaidia sana. Lakini pia acha kutumia sigara na vileo, itakusaidia. Na kitu kingine ambacho unatakiwa kufanya, jitahidi uwe mtu wa mazoezi, fanya mazoezi kiasi, usiwe mtu yule wa lifestyle ambayo ni ya leisure sana, ufanye mazoezi hivyo inakuwa sio vizuri
Kwa hiyo mazoezi nayo yanachangia na yanasaidia. Kitu cha muhimu zaidi ni kunywa maji ya kutosha kila siku. Unapokunywa maji ya kutosha kila siku itakusaidia sana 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 kwenye sperm production pia. Na pamoja na hayo kuna vyakula muhimu ambavyo ukivitumia vyakula hivyo vinasaidia sana. Hivi ni vyakula ambavyo vinapatikana kwenye jamii zetu kila siku, unaweza ukapata sehemu moja au nyingine kwa uharaka zaidi. Chakula cha kwanza ni mayai, lakini pia unaweza kutumia dark chocolate ambazo wanaita chocolate nyeusi. Unaweza kutumia mbegu za maboga, na kitu kingine unaweza kutumia ndizi mbivu, kuna karanga au nuts hizi, kundi zote za jamii ya karanga, lakini unaweza kutumia pia mboga mboga za majani zinasaidia. Na kwa wale ambao wanapata vitunguu saumu unaweza kuwa unatumia punje mbili mpaka punje tatu kwa siku. Hiyo nayo inasaidia sana, bila kusahau vyakula vyenye folic acid. Utafiti unaonyesha kwamba folic acid na zinc zinasaidia sana kwenye swala zima la sperm production. Kwa hiyo jitahidi kuzingatia haya uyafate, usisahau kufanya mazoezi sana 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 sana, inasaidia, na kunywa maji mengi. Epuka ulioambiwa kuepuka, fanya ulioambiwa kufanya. Itasaidia sana na utanishukuru baadaye. Asante sana na kwa heri. Tafadhali usisahau kusubscribe please. Na kama umeelewa vizuri, unaweza kumtumia rafiki yako naye akamtumia rafiki yake ili waweze kupata ujumbe na kujifunza. Asanteni na kwa heri.